I just want to say thank you. Asanteni sana kwa kuniruhusu nije niomboleze na nyinyi kwa pamoja. Kweli kweli. Mimi Shirani mtu ambaye alikuwa simjui kabisa lakini kupitia wimbo One Call. Eh. Nimeona mapenzi yake na nimeona it's only right. Sam, umeelewa? Na niomboleze na nyinyi kwa pamoja, si ndio? Oya oya. Hapo njia njia njia. Ndio boys mtu wa maana. Asanteni sana kwa kuniruhusu nije niomboleze na nyinyi kwa pamoja. Kweli kweli. Mimi Shirani mtu ambaye alikuwa simjui kabisa lakini kupitia wimbo One Call. Eh. Nimeona mapenzi yake na nimeona it's only right. Sam, umeelewa? Yeah. Niomboleze na nyinyi kwa pamoja, si ndio? Naelewa kuna mapenzi mengi. Haikuenda jinsi nilivyokuwa natarajia but it's all good, si ndio? As long as tuko kwa pamoja. Ni sawa. And what can I else can I say? I just want to say thank you guys. Yeah. You know, love is the greatest. Odile, odile na wangu wa mtaani wa Kisumu. Jamaa, hii ni mgi, odile. Odile mimi kwa swali. Okay, umesema umekuja kwa lango plan maybe kama kuna tofauti ambazo ungeza taka kufanyia maybe familia plan kwa iko at least kumbukumbu pia amepushi hivi mbapo time ambayo ameenda iko chini ongeza views so kuna kitu ambacho unataka kufanya maybe familia ama nini. Ah, kwa hiyo pengine tupate namba ili tuwasiliane kwanza. Sitaropoka tuniseme ndio tuendelee. Odile. Odile. Odile bike hapa hapa mogi yako hapa. Mogi yako hapa hivi. Walai Odile. Songa songa hapo. Baba baba hivi. Aya mtakeni sasa tunatoka. Ile amechoka. Ondoka. Awe uko na timu. Umebeba timu. Siji, mimi nasimuka nyuma bwana. Ajali ni kona ati anakamu. Ona viatu yangu. Amen. Tuchukue hiyo bila kidogo. Hey, kwenye mwana. Ama muinue. Sikuna mabonzo. Sikuna mabonzo. Si muinue ile gari. Huyo anaenda. Nyuma. Ana selepa kumba songa lalu chile brown leve chile brown
hata niona. Sorry, sioni. Wewe alisikia wapi? Simu inue. Kwani matanga imeisha hivyo? Anaacha mwili. Niaje niaje. Kwa video bro. Salamu baadaye. Atapita. Oh,